Wengineo wafungwa makosa ya ubakaji na udhalilishaji kingono sasa wana nafasi ya kukata rufaa ya kifungo wanachopewa. Hii ni baada ya mahakama kuamua kuwa hukumu kuhusu kiwango cha chini cha makosa haya ni kinyume cha sheria. Jaji George Odunga akitoa uamuzi huu kwenye kesi iliyowasilishwa na wafungwa sita, amewataka majaji wa mahakama kupewa nafasi ya kuamua kiwango cha kifungo kulingana na uzito wa kesi iliyoko. Jaji Odunga akisema kuwa japo makosa kama haya yanapaswa kukemewa, majaji wanapaswa kuwa makini wakati wa kutoa kifungo kwa kesi kama hizo ili kuepuka kutoa kifungo cha chini. Hali ya usalama imezidi kuzorota katika eneo la Kapedu Turkana Mashariki baada ya mtu mmoja kuuawa huku mwingine akijeruhiwa kwenye shambulizi lililofanyika mapema hii leo. Hali hii ilisababisha kufungwa kwa shule mbili katika eneo hilo. Kwa mujibu wa maafisa wa usalama, wavamizi waliingia katika kijiji hicho na kuiba mifugo kadhaa kabla ya kufanya mashambulizi. Eneo la Kapedu limeshuhudia utulivu katika siku za hivi karibuni kufuatia mikakati ya kudumisha usalama huku polisi wakishika doria. Didn't even get it.